Oh, awe, awe mi tume wachunga wa lishe kundi lako wanyonge wanyonge nawe Yehofua kawa mashuja ona wapole na wapolewa kunenawa siwe kunyama hata leo ha Taleo wa watakawa takatifu wako nawe wauliza tena ni nani aliyeko atakae ni mtume afundishe vijana ni tayari Bwana wangu ni tume Bwana nitume na mimi Bwana kama ulivyotumwa habari ya msamaha dhambi kutubiwa ni wahubiri wako sana waliopotea wokovu uwa ke Bwana aliye wafilia astahilie hapana kutamka habari lakini wewe waweza kutufanya tayari neno lako tulijue tu tena roho yako yatakuwa ya bure ya maneno yako.